name is Peter Kome. Huwa nafundisha huduma ya kwanza kwa matatu. That is first aid. Na inakuanga free. Okay? So kama uko na swali nikiendelea kufundisha, unaweza kuuliza. Baadhi ya vitu nafundishanga ni mambo na bleeding, choking, mtu kushikwa na kifafa, nose bleeding, vitu kama hizo. Na today, nataka niongelee kitu moja tu. Kuna watu wanasema ukikunywa coffee unashikwa na pressure. Unasikianga vitu kama hizo? Mtu akikunywa coffee anashikwa na pressure. How does this thing happen? Nataka niweleze ya kwamba ukikunywa coffee, coffee ikupeangi pressure. What coffee does in your body ukikunywa, kuna kitu inaitangwa nutrient inaitwa magnesium. So ukikunywa coffee inazuilia magnesium kukua absorbed in the body. Inazuilia magnesium kukua absorbed in the body. Ikizuia magnesium kukua absorbed in the body, and what happens to these people, unapata ya kwamba, so wanakuanga na rapid heartbeat. Kitu ya kwanza unasikia roho inapiga kwa haraka. Kwa sababu gani? Magnesium haijakuwa absorbed in the body. Magnesium kazi yake ni to maintain the heartbeat inakuwa steady. Hiyo ni kitu ya kwanza. Then inafanya the muscles and nerves ikuwe na function vizuri. So when you take too much coffee ina makosa. Makosa ya coffee ni inazuia the magnesium to be absorbed in the body. So, and that's why unapata watu wanakunywa pombe sana. And then anatumia a lot of coffee. So, unapata mtu ameshikwa na pressure. Kwa sababu gani? Nitasema coffee is a magnesium depleter. It's a depleter of the magnesium in the body. So, na ukienda ukinywa coffee leo, kisikia leo inapita kwa haraka. Kwa hiyo nimekueleza, that is the reason as to why many people wanakuwa wanasema moyo inapita kwa haraka. And then after the book even get those pressure. Now to have another pressure. But now we magnesium to cool. And yes, that's what absorbs the body again. Now, you know, you can use the mamona. Mamona magnesium, how the magnesium works in the body and passes the coffee. Kuna watu wakiingia kwa gari wanatapika sana. That those people probably wakishaingia kwa gari. Inaitangwa motion sickness. How does motion sickness affect the people na how can we revert it? Kama ni mtu anaingia kwa gari unaanza kusikia kuvomit, management hiyo kitu, usienda hata kwa chemist kununua hizo madawa za kusikia kutapika. Nunua ndimu, lemon, inaitangwa citric acid. Ukinunua ile ndimu, unaweza ukakata kidogo, uende nayo una travel nayo. Ukisikia kuvomit, just unaweza ukaumwa kwa inhale. That the aroma ya nini, aromatic ya lemon. Hiyo kufeel kutapika, you not vomit. That is how you can counter motion sickness. It is very simple. Kuwa na ndimu, ukisikia kutapika, muza ile ndimu yako uko nayo. And these people will not vomit again. It's very simple. So nilikuwa nataka kueleza, how does coffee inazuia aje mtu magnesium kuingia kwa mwili and now people get those that pressure. So kuna mtu ambaye ana swali yoyote ya huduma ya kwanza ya fasti, swali yoyote from any corner, I can answer you. Kuna mtu ambaye ana swali? Okay, nataka niweleze kitu moja. Today road accidents imekuwa too much na many people die because of road accidents. This is why. This is because the reason I saw people dying for road accident. Today, kuna kitu inaitangwa Newton's law of motion. The first Newton's law of motion inasema, kama hii gari inaenda speed ya 120 ama ina speed ya 50, in case hiyo gari inasimama na hiyo speed, kwanga fork, for example, itasimama na hiyo speed ya 150. The passengers in the vehicle are moving with the same speed. And now, kama gari imesimamishwa na post, ni nini itasimamisha sisi passengers? Hiyo ndio kitu watu wajui. As a passenger, utagonga kiti kiko mbele yako ndio usimame. Na ukigonga hiyo kiti utasimamishwa na kiti. And now, ni nini itasimamisha your organs? Because your organs are again in motion. Internal organs zina move na the same speed. And now, wataalamu wanasema ya kwamba,
And during the movement of internal organs, wakati gari inasimama na ile skin, the internal organs inatoka from the point of their stay, inakuja inagonga other organs, wanga zina collide. And when they collide, these patients yatapatikana ile kitu kinaitwa secondary injuries. Secondary injuries inakaaje? An organ imepata injury and the cells of this organ cannot sustain this organ, so the organ dies. And these patients utapata ya kwamba ameadmitiwa kwa hospitali for month, 3 months ama 6 months, and later wanatuacha. Kwa sababu gani wanatuacha? Wanatuacha kwa sababu they lost an organ, na organs wanasemanga is a brother to one another, is a independent to one another. So the rest of the organs is tender zikizama one by one. At the end of the day unapata organ zote zime shut down. And in the morning daktari atakutumia text ya kukuambia we are sorry, tulishindwa kumanage. That's how people die. Now, in case of bleeding, use whatever material utatumia to stop that kind of a major bleeding, because bleeding, if not stopped, it will stop by itself. Kwa sababu roho itaendelea kupump blood, itapump blood at the end of the day, ikisha kwa mwili, roho wanga inachoka na imenyamaza. That's how we lose these people. So, kuna mtu akona swali mpaka hapo? Mama, hata nikuza sasa, najua nimekukaribia kidogo. Kwa nini mnajikata mnaweka chumvi kwa vidole? Sijasema jiwawe, kuna wale watu wanajikata wanaweka majani, wengine wanaweka forage ndio. Kwa nini mnaweka? Inazuia kutoka kwa damu. Kuna sijanga. Wanaweka chumvi na watu. Mtu anajikata anachukua chumvi anamwagilia pale. Unaona wanafanya hivyo? Usiweke chumvi, ukijikata leo usiweke chumvi. Shikilia mahali umekata, kama umekata hapa, shikilia atupe kiapi. If you apply pressure, it is a span of 3 to 5 minutes, bleeding itakuwa imeacha. Ikisha acha, chukua kitambaa, usekiwa nayo mahali umekatwa. As simple as that, bleeding ita stop. Usiweke chumvi kwa sababu hiyo ni uchafu unaweka. Usiweke majani chai. Just apply pressure peke yake. Shikilia mahali umekatwa na bleeding ita stop within a span of, ikienda sana 5 minutes, kama imeenda sana. And then, there's a recommendation. Kama umekatwa, there are those ones according minor bleeding, ama minor cut. Mtu atikatwa na viyo ama kule kwa hivyo umekatwa na kitu, unaona hiyo kitu ni chafu. Go to the hospital for anti-tetanus. Kwa sababu usiko ndugu anti-tetanus, na usiko na tetanus, and tetanus ni mundu dabai ina affect the spinal, ina affect the central nervous system. So, this is a very bad thing, in fact, to handle. Tusiweke chumvi sana, sawa? Sikiza mahali mtu amekatwa na ni hivyo. Now, wacha niangalie kitu tunaitwa fire in the house. Umetumia meko ile mnatumia ngazi za kupikia. Imeshika moto. Wacha sana ni hiyo direct question baba, sawa? Umeletea mama ngazi ile kwa nyumba. Naona ile kitu anafunika nayo imekataa kufungana. Sasa ngazi inawaka moto. Sasa hiyo ndio umetoka kazi. Umetoka yako, unasikia mama anapika dudu hapo. Utazima aje hiyo moto? Unafunika blanketi. Unafunika na blanketi? Eh. Hakuna blanketi. Chochote kile ambacho kinaweza kufunika, ambacho ni kinaweza kufunika hiyo. Unasema chochote. Are you saying we can use sufuria? Hapana. Bucket? Any rag. Bucket? Any rag. Na bucket? Kama inatoshea. Kama inatoshea. It's true. Ukipata moto ya gasi imelipuka kwa nyumba ama gasi imeshika moto na you cannot hauna blanket, don't panic. Chukua kama uko na bucket, provided itaweza ikafunika, funika. Kwa nini unafunika? When you funika, you cut the oxygen because oxygen supports combustion, okay? So ukifunika tu hivi, oxygen ikikosekana pale, moto imezimika. Then ikishazimika, si unaenda unazima gasi yako? As simple as that. Moto ya gasi hauwezi ukazima na maji, uelewana kitu ya kwanza. Moto ya mafuta hauwezi ukazima na maji because kwanza ukiruhusia maji mafuta zinasambaza moto kwa nyumba. Usitumie maji kuzima moto ya mafuta. In case of a gas in the house, tumia blanket na hata nitakupigia makofi ukiona sisi uko na idea kidogo. Blanket funika nayo. Kwa nini tunafunika na blanket? We want to cut off the oxygen.
because today we are saying there are three methods of extinguishing fire. We have three methods of extinguishing fire. One ni starvation, one ni starvation, the second one ni cooling, the third one ni smothering. That one is smothering. Starvation, starvation is the removal of an burnt material so that now the fire is denied fuel. Na nataka niwakumbushe ya kwamba fuel is anything that can burn, including hizi nguo zetu, viti. Msifikirie fuel ni petroli. Unaelewana? Petroli ni venye iko kwa class B type of fire. We have many classes of fire. Kuna class A, B, C, D and F. Now depending on those classes of fire, in case of fire, ni moto gani tunakuwa involved kwayo sana sana kwa nyumba ama in the workplace. Inaweza tukapatana na moto ya gasi na petroli. Ukipatana na moto ya gas, the only way you can extinguish this fire, funika na blanket ama ukafunika na anything provided itafunika. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kwa sababu kufunika, we want to eliminate the oxygen. Kama in the workplace uko na kitu naitanga extinguisher, the recommended extinguisher ya mto kama hiyo ya gas ni dry powder. Dry powder is okay, that one is okay. Kwa nyumba mama, unaona ile ulikuwa unatukia madazi haraka haraka ama unatemsha unakaanga kidogo kidogo kidogo, moto imekuwa mingi, umeenda kuona mtoto huko, moto imekuwa mingi, umepata kidungu imekuwa na sufuria imewaka moto, usishike sufuria urushe nje na usirushie maji, chukua sufuria nyingine ama sinia, funika. Ukishafunika tu hivi, moto imezimika. Unaelewana? In the house, moto ya gas nimesema, we can cover with a blanket ama bucket provided it has ikafunika. Purpose ni gani? Ni kunyima ile hewa oxygen. Starvation nikasema is the removal of an burnt material so that the fire is denied fuel. Fuel is anything that can burn. Ushago kitambo, shosho akitaka kuzima moto kwa ile mawe tatu, hapo anarusha moto, si anatoa kuni kidogo. Ukitoa kuni moja, mbili, tatu, hiyo moto imeisha. Ama mnafanyanga aje? Si ni hivyo. Wewe unatumia, tuseme unatumia makaa leo. Ile makaa yako chakula imeiva. Unazimanga aje hiyo makaa? Mwari tuambie. Ya. Unamwagia maji, hiyo ni moja, ya pili. Na kama unataka kusafisha ile makaa, unaweza kumwagia maji, hiyo ni ya kwanza, lakini unapata smoke iko mingi na vumbi. Haya, the best way ya kuzima kabisa. Na hazitaki smoke sana hiyo vumbi. Unaweka chini, unafunika. Unaona ukiweka hiyo makaa chini, utukie sufuria ufunike. Kiu. Moto imezima. Because hakuna oxygen. Oxygen is the one that is supporting combustion. That is how we can deal with anything to do with the fire at home. Don't panic. So nikasema nyumba ya mabati, apartment zikishika moto, ukiweza punguza mabati. Katoni, bro, uko na katoni tano, ama you have 10 cartons, katoni mbili zimeshika moto, katoni mbili zimeshika moto. Ukitaka kuzima hiyo moto, using starvation, one nikasema, remove the unburnt carton. So kama mbili zimeshika moto, unataka kutoa gani? Unataka kutoa gani? Yenye imechomeka ama haijachomeka? Yenye haijachomeka, so kama ni 10, mbili zimeshika moto, remove the 7th one. You already 10 na 9 zimeshika moto. You can remove the 7th ama the 8th one. Ukishatoa hiyo moto itachoma the rest tu, na hiyo nyingine yes ikachomeka. Tambo kidogo, shamba yangu imeshika moto, tumepakana na the senior council. A very big lawyer, for example, like Orengo. So, shamba yangu imepakana na the senior council ya Orengo. Shamba yangu ikishika moto, nafaa nitumie starvation kuzima ile moto. Kwa hiyo ushago sio. Hauwezi ukazima na maji, una maji utaweza? Unakimbia kwa mpaka yako, ukikata mahindi ya Orengo, unakata mahindi yako ukirudisha kwa kwako. Ndio moto ikikaribia mahali, kwa hiyo mpaka haiwezi kuvuka the other side, sawa? Tunaelewana? That is starvation. Starvation is the removal of an burnt material so that the fire is denied oxygen, nini? Fuel. Ikiumana kwa nyumba, kama nguo zimeshika moto, umejaribu wao mizi imekataa. What are you supposed to do? Ingine nikasema kuna cooling na smoothering. So, cooling ni kunyunyishia maji. Chukua maji rushia. Ukirushia maji, itazimika because now water
inatumika kuzima moto ina gani? E, maji inatumika kuzima moto ina ya moto ya manguo, makartons, vitu kama hizo. In case of electrical fault, na moto imeanzishwa na stima, moto ya stima isizimwe na maji. Kwa nini baba? Kwa nini tusizime? Kwa nini stima wakati imewaka mbona tusitumie maji kuzima? Maji ni papa kwa hiyo swali ni yako. That's a good answer. Water is a good conductor of electricity. When you try to extinguish electrical fires with water, you die. Because maji inakuja na inakuja na hiyo maji, then ita ku electrocute. For your information, in case ukojorea, wacha nitumie jina kukojorea. Ukojorea live wire, watu wanataka kususuko kando kando. Ukisusulia ile wire, you die. Maji inakuja na wasusu, hiyo electricity to kill you. So in case of fire in the house, don't use water to extinguish electrical fires. Okay? Electrical fires inaweza kuzima peke yake na ukasema ni gani? Dry powder. Now because electricity is still active, in fact, package the battery. If I don't waste the main switch to zile, toka inje. Kwa sababu inaweza anza kulikuwa vitu kwa ni sawa? Mwari ni kuna swali. Umetoka kazi, umeenda kwa nyumba, wakati umefungua nyumba unasikia harufu mingi ya gasi inanuka. Wakati ukitoka asubuhi ukifika ile mahali ya haraka, hakuweza kuzima au kuzima kabisa. Umefika kwa nyumba umepata gasi imenuka kabisa, unakuwa fanya nini? Eh? Unaenda wapi? Unaona unafunga gasi. Unajua ni usiku? Ni usiku. Eh, yes, hiyo sinadi ni ya usiku. Sawa? Utafunga aje gasi? Kwanza unafungua nyumba and then ingia kwa nyumba. Nyumba iko na giza, utaingia aje? Simu niambia, utaingia aje kwa nyumba na iko na giza? Yes. Ha? Utochi ya simu, utatumia tochi ya simu? Kwa nini usitumie bulb light? Thank you. Wataalamu wanasema, ukipata nyumba inanuka gasi kwa nyumba, usiyakishe bulb. Because gas is a flammable, gas is a flammable, okay? It's very flammable. So, ukiyakisha ile bulb peke yake, the Kenya Power, imetuwekea switch kwa karibu na mlango. Ukanifunga macho unaweka, sio? Lakini ukiweka on, for this bulb to work, inakuanga ina create sparks. Now, gas is a very flammable element. What you need is only something ya kuignite moto. And this house is on fire. So unapatanga watu wengi wanarushwa na hiyo moto nje. Unachomeka. So unatumia tochi ya simu. Na hata zingine hiyo simu ukipiga hata ubaki kuitika. Kwa sababu ukiitika simu, for phone to go through, lazima ina create spark kidogo. Inahakisha bado moto. Ukiweza wewe, unajua mahali kazi yako inakuwa. Wewe na bigiti na hiyo giza tu. Ama uhakisha simu ndiko ukiwa nje kidogo. That is the only way we can navigate kwa moto yenu. Thank you bro. At least nimeona tuko na fighter moja in the house. Ama in the matatu. Haya, sasa mniuliza maswali sasa. Any question? Kwani mmeshika kila kitu? Mwanafunzi mwenzako ameshikwa na asthma. Hakuna inhaler. The only weapon tunajua ni inhaler, si ndio? Hakuna inhaler utamsaidia aje? Ha? Unafanya aje? Unampulizia hewa? Utapulizia hewa, umesikia? Utapulizia hewa. Unapata mtu kwa certificate unampulizia. Sasa, management ya asthma attack without inhaler, can we found out what were the triggers? Trigger ni baridi. Baada ya kutoka Nairobi na kuja huku, this place is very cold. So trigger ni baridi, sawa? Kama ana inhaler, support this comfort to sit the way when you have a gate and a lean forward, then cover them. Okay? Eye covering like that, when you cover them, you create a warmer zone within the surrounding. Bali ukijifunika kwa blanket, unaishi joto haraka unaanza kuzoeta. Kwa sababu umejifunika mpaka kichwa, si ndio?
mtu ako na asthma kama baridi ilikuwa the trigger, when they sit and lean forward, tukimfunika hivi hewa yenye anapumua itoki na saruni tu hapo kwa blanket ishakuwa warm, and by doing so ataanza ku breathe in and out warm air yenye imegenerate pale. The kasu ataanza ku breathe vizuri, ataanza ku improve. Kama trigger ilikuwa ni dust perfume vitu kama hizo, unawashafunika umeremedy those kind of things. Haya, muuliza maswali sasa. Any question? Mario, kuna swali? Swali yote. Haya.